limitations. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua siku ya leo haijalishi mahali ulipo na kile kimekufanya kuwe hapa, lakini ukiamini Mungu wako ni Mungu wa miujiza, ni Mungu anayetenda mambo makuu, ninajua atakukumbuka kama vile amekumbuka wengine hapa. Hata wewe haijalishi, lakini Mungu atakukumbuka. Usimame na umuamini na uinue imani yako na upate uhusiano wa karibu na yeye, naye Mungu ataenda kufanya yale haiwezekani na binadamu. Kwa hivyo mbarikiwe sana, na ninashukuru sana kuwa hapa na kualikwa na dada yangu hapa, mheshimiwa rafiki wangu, kwa miaka mingi tumetumikia Mungu pamoja. Kwa hivyo kuwa hapa, nashukuru Mungu. Praise God. Amen. God is good. All the time. Naitwa Win Wawelo. Sio mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa. This is the second time. Na nashukuru Mungu kumpata mkuu wazima. Juu hakuna kitu ya baraka kama uhai. Praise God. Amen. Tukiamka tukiwa wazima, hiyo ni baraka. Kuna wakati nilikuwa hapa na nikasema mimi nilikuwa jera. Nilikuwa nangata. Courage. Naitanga courage. Praise God. Amen. Na wakati nilikuwa huko nilisoma mambo nyingi sana. Nikakaa nangata for 8 months. Then nikatoka. Nikafanya kesi nje. Kesi yangu iliisha hii mwaka. March. Praise God. Amen. Sorry, last year 2019. Oh, tuko mwaka mpya. Last year 2019. Wakati ule nilikuwa nangata, kuna jambo nilikuwa naomba Mungu. Na nataka wale watatoka leo, watatoka Monday, na wale tutatoka. Tukitoka pahali hapa, wacheni tuwe tunakumbuka wengine. Kwa maana najua kuna mtu alitenda na Mungu, kuna mtu hakutenda. Praise God. So wakati nilitoka jera, nilikuja tukashikana na mheshimiwa, na nikasema nitakuwa nikitembelea wale wote wako college. Si tuko college. Tutotoka hapa na mambo nyingi sana. Wacheni tuamini, tuzidi kuomba, na tukitoka hapa kama hivyo mheshimiwa tumetuambia, yale makosa ilituleta hapa tujaribu tusirudie. Praise God. Juu hakuna kitu mzuri kama freedom. Si ndio? Hata afadhali unakula ugali na maji ukiwa kwa kwako. Ukiwa wapi? Unalala kwa kitanda yako. Kushinda wapi? Mbarikiwe sana. Na Mungu amzidi kuwatenda mema. Praise God. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Naitwa Zuki Kariaki, na napenda Mungu sana kwa yale yote aliyonitendea. Na nanyini vijana wadogo lika yetu, si ndio? Tokeni huku. Si ndio? Kwa imani si mmeona watu wako huko nje. Tokeni huko mpate mafamilia. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa akinisaidia sana, na wanafanyaga kazi ya kupeleka watu kazi nchi za nje. Kama wewe unajua ofisini, ukitoka hapa upitie kwa ofisa, deputy officer, tuone kama unaweza enda kazi ufanye. Na hii yao imepitishwa na serikali. Uvi utokomena kuhu kuhu kwa kama utomanene uvi ya nani. Yes, nikoko tigane kwa mure hira kashi bile yake nene na nene wati tutana nane mpoke hapa tani dia tu adia mati ya para uu kuruke hitu mikile ala adia omega nye dide vaya matatu siapa kaki kumoke ya kuli banana na inda anyitrunu tolinya gali yu dimule
No, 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 no,